na ndio sasa inawashikilia. Kusema kwamba Kenya itakuwa inchi inayomilikiwa na vyama vingi, kusiwe na mtu ambaye atasema chama kimoja kikalia vyama vingine. Na ndio sisi zote tukatoka tukasema lazima to defend our democracy, defense movement for the defense of democracy. Wakisi wangapi wanakubaliana kwamba Jubilee lazima imarike na isichukuliwe na walagai, isiharibiwe? Wacha niwaambie kweli, ukiona watu wanakimbia na kusema Raila asikuje huku, hao ni watu ambao wanajua wana madhambi mengi na wanataka wakimbie kule wasipelekwe kwa mahakama. Gavana Simba Arati amesema hapa kuna orodha ya wale ule wizi ulifanyika, badala ya kumsumbua na kushika Fred Matiang'i, shika wahalifu hawa ambao waliiba mali ya wagusi, si ni kweli? Wakapo nasema washikwe hawa wahalifu. Mimi nimesema mimi ni wakili, and I really go to court having been vice president. But one case about me mentality.